Aliyekuwa rais mstaafu wa taifa hili la Kenya Uhuru Muigai Kenyatta hatimaye ameweza kumtumia na kuwasilisha ujumbe mzito kwa rais wa taifa hili la Kenya wa sasa ambaye ni Rais William Samoei Ruto na naibu wake ambaye ni DP Rigathi Gachagua leo hii kuhusiana na yafuatayo. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu, ni kufahamisha ni kuarifu kile ambacho kimeweza kutumwa na ujumbe ambayo rais huyo mstaafu ameweza kumtumia Rais Ruto. Hujambo na karibu. Aliyekuwa rais Uhuru Muigai Kenyatta leo hii, mtazamaji wa asubuhi, ameweza kutuma ishara za wazi za kishindo katika madai ya kisiasa baada ya kuwataka wazi wazi Rais William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kutimiza tu ahadi zao kabla ya uchaguzi na kukomesha mchezo wa lalama na lawama unaoendelea sasa hivi. Katika safu iliyochapishwa na vyombo vya habari siku ya hapo Ijumaa, mkuu huyo wa zamani wa nchi hii ya taifa la Kenya anaripotiwa kuwaonya viongozi wote wa sasa dhidi ya kulaumu utawala wa haraka na kuongeza kuwa ndio maana walichaguliwa na Wakenya wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka jana wa mwaka wa 2022. Lakini hatua hiyo inajiri saa chache tu baada ya mbunge aliyeteuliwa ambaye ni Sabina Chege kutuma ujumbe akimwomba rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta amsamehe yeye na kambi yao kwa kile anachodai kujaribu kukinusuru chama kisizame. Sabina Chege katika kikao na waandishi wa habari alisema kuwa hana nia ya kuendelea na machafuko ambayo yamekuwa yakijitokeza katika chama hicho cha Jubilee. Ni taarifa ambazo tunazidi kuzifuatilia, mtazamaji wetu. Hivi punde nitakuwa narejea na makala na taarifa zingine zaidi, na kuomba uzidi kusubscribe ndipo siku zote tunapokuwa tukikuletea taarifa zetu na kwa wa kwanza kuzipokea. Hivi punde narejea na taarifa zingine zaidi, usicheze mbali.